الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. ليو الشيخ يتوانبيا من يتباركا تكيندليا نكسوما منينو كما هايا منينو يني بسارة نحكم دانياك ننصيح دانياك tukiwa katika Ramadhani ya 16. Atuambia mwenye tabaraka leo, kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-sha'ni ar-rafi'i ila al-hitati ala al-madhmumi min fi'lin harisan 'anil khairati munqati'an nashati. Atuambia Sheikh leo, kafa bil mar'i aran, yatosha kwa mtu kuwa ni aibu kwake yeye, أن تراه من الشأن الرفيع umuone mtu katika sehemu kubwa, katika daraja kubwa, katika mambo matukufu, kisha ila nhitati, aende apomoke, aende arudi chini, badala ya kuwa yeye alikuwa na mali, badala alikuwa yeye na cheo, lakini ukaona baadaye akawa atabadilika, zote hizo atazikosa. Basi asema shekhe, ni aibu kumuona mtu ambaye kwamba minashani rafi'i ila nhitati, atatoka kwenye mambo matukufu arudi chini apomoke. Kisha ni aibu kumuona mtu ala almadhmumi min fi'lin harisan, kumuona mtu katika mambo ambayo kwamba ni matwevu, mambo ambayo kwamba hayana maana, yeye anapupa nayo mambo kama hayo, mambo ambayo kwamba ni ya madhambi, lakini yeye ayakimbilia, ayatapilia, ana hamu nayo kufanya mambo ambayo kwamba ni mambo ni matwevu, hayana maana, lakini yeye akawa atayashikilia mambo kama ile na atadumu nayo, ataketi nayo. Anil khairati munqati'an nashati, kisha mtu kama huyu yeye katika mambo ya khairati hana nishati, amekatika nishati yake kabisa, hamu yake katika mambo mazuri na mambo ya khairi, mambo ya kunufaisha, hana kabisa, uko mbali na mambo ya khairati, lakini mambo yasokuwa na maana yeye ameyashikilia na ayapigania. Yushiru bikaffihi amran wa nahya, atuambia mtu kama huyu yeye hamu yake ni kukaa na kushiria kwa mkono wake amri, kuamrisha jambo ama kukataza jambo, awe atashiria afanya hili, amwambie huyu hili usifanye, wewe amka, wewe kaa, wewe chukua, wewe fanya, basi akawa yeye atatosheka na jambo kama hilo. Ila al-khuddami min sadri al-busati, awe yeye atakuwa akishiria kwa kuamrisha wale watumishi wake, min sadri iblisati, katika katikati ya busati, ama sehemu ile ambayo kwamba atakuwa amekaa, awe yeye amekaa huko akiamrisha watu, basi ataona kwamba yeye hana la ziada ambayo kwamba afaa awe nalo, isipokuwa lile ambalo kwamba analo la kutumisha na la kutumikiwa, basi hana lingine ambalo kwamba ni la wajibu. Fikra kama hizi Sheikh atuambia ni fikra mbovu na ni fikra za kishetani, na mwanadamu hafai kutosheleka na mambo kama haya ambayo kwamba ni matevu, bali ni kuangalia mambo ambayo kwamba ni yenye kumfaidisha. Yara, mtu kama huyu aona, anna almaazifa walmalahi, kwamba yale magoma na mapumbao yake na zile starehe zake ni zitu ambazo kwamba yeye apumbazika nazo. Yara anna almaazifa, aona kwamba yale magoma na mapumbao ni zitu ambazo kwamba yeye zamtosha, madamu astarehe, madamu afurahika kwa yale mapumbao ya kidunia, yale mapambo ya kidunia, aona kwamba yeye tayari ndo ashafika, hana haja ya jambo lingine lolote. Yeye aona kwamba haya yumakinu huu aljawaz ala sirati, aona kwamba haya ndio yatamakinisha yeye, yatamfanya yeye aweze kupita katika asirati, katika sirati ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia
ni nyembamba sirati kuliko unye na hukata kuliko panga na sirati iko juu la moto wa jahannam na hawatopita isipokuwa ni mtu kwa kadri ya amali yake njema aliyofanya. Kuna watakao kupita katika sirati kama baraka, kama umeme ule haraka, watakuwa watapita kwenye ile sirati, hawataona adhabu ya moto wala uharara moto wala harufu mbovu ya ule moto wa jahannam. Kuna na wengine watapita kwa kukimbia, kuna wengine watapita kwa kupiga magoti, kutembea na magoti, kuna wengine watapita kwa matumbo. Sasa ni kadri ya mtu na amali yake. Sasa shekhe atuambia kwamba huyu mtu yara annal maazifa wal malahi, aona kwamba yale magoma na mapumbao, yumakinuhu aljawaz ala sirati, yamakinisha yeye, yamtosha yeye kupita hii ni sirati. Ila hali ni kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu kama hiki. Atakayekupita katika sirati ni ule mja mwema, atakayekuweza kupita katika ile sirati ni mtu ambaye kwamba amefanya amali njema, mtu ambaye kwamba atakayekujipinda katika kufanya mambo ambayo kwamba yatampatia yeye thawabu na yatamweka mbali na shetani, huyo ndio itakuwa ni rahisi kupita kwake kwenye sirati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia na sisi tuwe ni wenye kupita, tusitambue wala tusiuone moto wa jahannam. Kisha mwisho wa maneno yake mwenye tabaraka atuambia, laqad khaba ash-shaqiyyu wa dhalla ajza, hakika amekhasirika huyu shaqi na ameemewa, wazala alqalbu minhu an niyati, na mshipa wa moyo wake umemuondokea. Yani ni kuonesha kwa kuwa huyu baada ya kuyafanya yote haya atakuwa ataingia kwenye hasara, na hasara si mtu kukosa mali wala kukosa kitu, lakini hasara ni mtu kuingia kwenye madhambi na kuingia kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasara ni mtu kukosa thawabu na kukosa radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuambia, laqad khaba ash-shaqi wa dhalla ajza wa zala al-qalbu minhu 'an an-niyati, na mtu kama huyo baada kuwa yeye ameondoka duniani mshipa wake wa moyo umekatika, hana tena uhai katika maisha ya duniani, hapo sasa ndio atakwenda kutambua na kuiona ile hasara na ule muda ambao kwamba aliupoteza katika dunia yake kwa mambo ambayo kwamba hayana maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tutende katika dunia yetu hii mambo ambayo kwamba ni yenye kutufaidisha hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwa hilo na atatupa nguvu ya kumukhalifu shetani insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jaha ya mtume wake na baraka za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani atatukidhia haja zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.